radio auto. Anton. Yeah. Umeacha familia na watoto na isitoshe mtu wako anakuwa anatafuta pesa, anakulelea wewe kama mwanaume. Eh? Unakuja kujizalilisha baharini na mwanamke maraya kama huyo. Nifikia stage mtu wako ndo amekuwa anatafuta. Anauza maandazi, anauza vitumbua, anauza biashara mbalimbali. Yaweza kukulisha wewe mwanaume suruali. Inafikia stage unakuja na malaya baharini. Wai, nini unafanya? Acha matusi. Sio matusi. Mimi sio malaya wewe. Lakini kumbuka huu ni usaliti ambao unaufanya Anton. Haya ni maisha yangu, sio maisha yako. Maisha yako? Jaribu kufuatilia maisha yako. Kwani hauna pesa kufanya? Una mambo mangapi ambayo yanakusibu wewe? Yaani ukianzaje kunifuatilia mimi wewe kama nani? Anton. Kuna kitu kibaya kama usaliti katika maisha. Sikia mbona. Hicho ni kitu kibaya sana na wala huna cha kuniambia. Lakini ningependa ungeage sala zako za mwisho. Basi. Kabla sijafikia huko labda ningependa kuombea kitu kimoja. Hayo ndio maisha ambayo nimechagua mimi. Kwa hiyo hauwezi kutumia njia nyingine ya aina yoyote ambayo unaweza kufanikiwa mimi. Sawa. Alafu unapokuwa unaongea na watu kubwa huo unatimaga basi ni mshimoshi yako. Aha. Uogopi najua. Uogopi kutakuwa kwamba hii ni nini? Uogopi. Lakini hakuna budi kuto kumjua Anton anaweza akapumua tena. Mapenzi yanauma Anton. Yeah. Wewe mimi nakufahamu. Eh? Mke wako anateseka sana juu yako. Anahangaika, anafanya vyovyote vile ili wewe uweze kuishi. Ambapo mwanaume ndipo anapostahili atafute ili aweze kumwemelea mwanamke, lakini nimefikia stage wewe ndio unaemelea na mwanamke. Alafu isitoshe hakuna cha kusikia tena wewe unjui kama huyu ni mume wa mtu. Jua wapi ungea nini? Hato mimi lazima nikumalize. Naomba nisamehe pia. Najua kweli mimi nimefanya makosa sana. Please Lamek, naomba nisamehe pia. Mimi sirudi tena, simsaliti tena mke wangu Lamek. Nakuomba usamehe ndugu yangu.